Subscribe, bonyeza maneno makubwa hapo chini ambayo yameandikwa subscribe. Pia bonyeza na kengele. Yes, bado ni muendelezo wa ligi kuu ya Vodafone Tanzania Bara. Timu mbalimbali zikiwa zinajiandaa kwa ajili ya michuano hiyo. Kunako Morocco leo hii tunaangazia Young African ikiwa inaendelea kuonesha makali yake, pia ikiwa inaendelea kuonesha uwezo wa wachezaji wake. Hivi juzi tu imetuma video ambayo ikimuonesha Mayele kutupia goli katika mazoezi hayo. Lakini pia siku ya leo tunakuletea video ambayo inamuonesha Djuma Shabani akifunga goli safi kutokea upande wa kulia katika uwanja huo ambao alikuwa anafanyia mazoezi. Hii ni Alert TV. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, pia kengele itatokea, nayo usisahau kuibonyeza. Subscribe, bonyeza maneno makubwa hapo chini ambayo yameandikwa subscribe. Pia bonyeza